Inakuja. Push. Ah, alafu lete pande hii. Eh. Pande hii. Eh. Kabisa. Kabisa, imetoka. Sukuma kabisa. Ndio hiyo, imetoka gari. Kuja kabisa. Inakuja. Chunga si rudi. Weka break. Ah, nguvu. We, inarudi. Ah, ndio hiyo. Ah, imebaki tu kidogo. Ah, ndio hiyo, inatoka. Nguvu kazi. Pande hiyo, eh. Kabisa. Ngoja.